Bwana Yesu asifiwe mtazamaji wetu. Ni asubuhi njema, Jumapili nyingine ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Tumeweza kuiona siku ya leo, Jumapili ya pili ya mwezi huu wa Mei. Kwa hakika si kwa nguvu zetu, bali ni kwa aliye juu mbinguni ambaye ametuwezesha kwamba tumeweza kuiona siku ya leo. Tunakukaribisha tena kwenye Bethel Prayer Sanctuary, kanisa letu, ambapo mtumishi wa Mungu atakuwa anakuletea neno hapa hapa Facebook Live muda usiokuwa mrefu mtazamaji wetu. Na tungependa tu hivi sasa unapotutazama uweze kushare video hii pale kwenye Facebook, like, comment, wacha comment yako pale. Na siku zote tunajua kwamba mtu yeyote anayemtumainia Mwenyezi Mungu, kwa hakika Mungu hatomwacha. Hata katika wakati huu ambapo tunazidi kupigana na corona, wakati huu ambapo makanisa yamefungwa, tunazidi kumtumainia Mwenyezi Mungu, maana atapigana vita hivi pamoja nasi. Ataenenda pamoja nasi katika kila hali. Kwenye Biblia tuliona wengi wakimpiga, wakimtumainia Mwenyezi Mungu. Tulimwona mtumishi wa Mungu Gideoni akimtumainia Mwenyezi Mungu na akashinda vita. Tulimwona Yusufu akimtumainia Mwenyezi Mungu licha ya majaribu mengi kuibuka hapa na kule, lakini alimtumainia Mungu akijua kwamba mwishowe atashinda vita. Mwenyezi Mungu ataikamilisha safari yako. Usipe moyo licha kwamba tunapitia mambo mengi, licha kwamba unakutana na majaribu mengi, licha kwamba vita vimekuwa ni vingi. Na kuambia asubuhi ya leo, usipe moyo, zidi kumtumainia aliye juu mbinguni, maana atakusaidia kuweza kumaliza safari hii. Kazi aliyoianzisha ndani mwako lazima ataitamatisha. Kwa hivyo mtazamaji wetu, karibu sana ndani ya Bethel Prayer Sanctuary, ikiwa Jumapili nyingine ambapo tunakuletea ibada hapa Facebook. Kumbuka kucomment, kumbuka kulike, kumbuka kushare, na kikubwa zaidi, kama unahitaji lolote, ungependa kuombewa, kuna nambari ambazo zinapita hapa chini. Kumbuka kuweza kutuma SMS pale, piga simu ile, na utakuwa unazungumza na mtumishi wa Mungu baada ya ibada yetu siku ya leo. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe sana, na kukaribisha kwa jina la Yesu Kristo. Majina yangu naitwa Apostle Joseph wa Mapendo, na kuomba tuandamane pamoja na wewe paka tamati. Nataka nikuambie, baada ya kusikiza ujumbe huu, maisha yako hayatabaki jinsi yalivyokuwa tena. Mungu amenipa ujumbe, ameweka ujumbe kwenye moyo wangu. Nataka nikuambie, popote ulipo usiondoke, nataka tuandamane pamoja. Kumbuka ya kwamba kichwa cha ujumbe wetu, imani ya kubadilisha ripoti ya kukuvunja moyo, imani ya kubadilisha ripoti mbaya. Kumbuka ya kwamba kichwa cha ujumbe wetu, imani ya kubadilisha ripoti ya daktari, imani ya kubadilisha ripoti mbaya. Popote ulipo, tuambie unako tutazama. Popote ulipo, tuambie unatupata ukiwa wapi. Nataka nione ujumbe wako uniambie wewe unanipata ukiwa wapi. Hakika maisha yako hayatabaki chizi yalivyokuwa tena. Nataka nikuambie, tunamtumikia Mungu ambaye hajawashindwa. Mungu wa viwango, Mungu wa matendo makubwa, Mungu anayofanya mambo yasiyokuwepo yakawa. Huyo ndio Mungu nimekuletea, Mungu ambaye wa kuumba vitu visivyokuwepo vikawepo. Huyo ndio Mungu ninakuletea. Jamani, popote ulipo, kusanya wapendwa ili tukaandamane pamoja paka tamati. Kumbuka ya kwamba makanisa yamefungwa, lakini injili haijafungwa. Ndipo tunakuletea injili hata kwenye mitandao, hata kwenye rununu yako. Nataka nikuambie siku ya leo, kuna ripoti inakwenda kubadilishwa, kuna ripoti ya kukuvunja moyo inakwenda kubadilishwa. Yawezekana kuna ripoti umeipokea, umekata tamaa, kuna ripoti umeipata, lakini siku ya leo, baada ya ujumbe wa leo, niko na uhakika ya kwamba ripoti inabadilishwa. Ripoti yako ya daktari, yawezekana umeanza kunitazama, lakini kuna ripoti ya daktari uko nayo kwa nyumba. Uliandikiwa ya kwamba magonjwa ulionayo, haya magonjwa yanakwenda kukumaliza, lakini niko hapa nikabadilisha ripoti ya daktari kwa jina la Yesu Kristo. Kumbuka ya kwamba kipindi cha siku ya leo, ama ujumbe wa siku ya leo, imani ya kubadilisha ripoti mbaya kwa jina la Yesu Kristo. Bila kupoteza wakati, nitaomba tusomewe kitabu cha Second King 20 kuanzia moja, Wafalme wa pili 20 kuanzia moja mpaka 6. Kwa uwezo wa Bwana tunasomewa. Wow.
Wafalme wa pili 20 kuanzia 1. Aha. Siku hizo Hezekia akaugua. Akawa katika hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, sikia ni kwambie, Biblia sema ya kwamba Hezekia aliugua, akawa kwa hatari ya kufa. Yawezekana unanipata, lakini huko kwenye hatari, ripoti ulionayo, ripoti ya hatari, ripoti ya kukuvunja moyo, Biblia inatuambia Hezekia aliugua. Yawezekana unanitazama na unaugua, inaweza kuwa unaugua kimawazo, inaweza kuwa unaugua magonjwa yamekutesa, lakini siku ya leo niko na uhakika kuna ripoti kwenye anga za kiroho, kuna ripoti inabadilishwa. Tuendelee. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, aha, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona, basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani. Akamwomba Bwana akasema, nakusihi Bwana ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele yako katika moyo mkamilifu, na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana. Ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji wa kati, neno la Bwana likamjia kusema, Rudi ukamwambie Hezekia, mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa baba yako Daudi asema hivi. Aha. Nimeyasikia maombi yako. Na kuyaona machozi yako. Tazama nitakuponya siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana. Utapanda nyumbani kwa Bwana. Tena nitazidisha siku zako. Kiasi cha miaka kumi na mitano. Nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru. Nami nitaulinda mji huu kwa ajili yangu na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuinua na tunakupenda Yehova, ukapate kuonekana. Ninapoleta neno hili napotea ili wewe ukapate kuonekana, ninapotea ili ukapate kuinuliwa, ninashuka ili Mungu ukapate kuinuliwa. Siwezi peke yangu, ninakualika Roho wa Mungu, onekana majira haya, hata kwa ajili ya mtazamaji anayenitazama masaya. Mungu kapate kuonekana. Onekana Roho wa Mungu, makayalama maserekiyalaba kapaikalande rokopolo kama rikamaikalande rokopikalala zakopikalila makoropiyelama rikamaikalande makopozikabayanda tunarirekiyelama tunakopiyelama rikalama zerekeyanda. Hatuwezi peke yetu, tunakualika Jehova, onekana mfalme. Kwa nguvu siwezi, kwa akili siwezi, bali kwa uwezo wako Baba ninakualika. Tenda yaliyo makubwa, ponya mgonjwa, fungua waliofungwa. Asante Jehova Jie, asante kwa wakati huu, asante Jehova. Baba ninakuinua, kwa maana majira haya unamponya mtu, unamfungua mtu, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sema amen.
Nataka utuambie unatupata ukiwa wapi. Tuma ujumbe utuambie unabarikiwa ukiwa wapi. Kumbuka ya kwamba Mungu amenipa ujumbe. Ujumbe wa leo, imani ya kubadilisha ripoti mbaya. Imani ya kubadilisha ripoti ya kukuvunja moyo. Tumesoma kitabu cha 2 Kings 20 kuanzia moja. Biblia imetuambia kwamba Ezekia akaugua sana, akaugua karibu kufa, maisha yake yakawa hatarini, hali yake haikuwa salama, akawa katika hali mbaya. Lakini Biblia tuambia mtumishi wa Mungu, nabii wa Mungu Isaya, akamwendea akamwambia, sikia Ezekia, unakwenda kufa, tengeneza nyumba yako. Ripoti hiyo ilitoka kwa nabii, ripoti hiyo ilikuwa imetoka kwa Mungu. Ikaja amfalme, mtumishi wa Mungu nabii, akaja akamwambia mfalme, tengeneza nyumba yako, tengeneza maisha yako, tengeneza kila kitu chako, kwa maana unakwenda kufa. Yawezekana kuna ripoti umeipokea, yawezekana hali yako haiko salama, yawezekana ndoa yako haiko salama, yawezekana kazi yako haiko salama, yawezekana hali uliyomo haiko salama. Unashangaa ni wapi utakapokimbilia, unashangaa ni wapi utakapokwenda. Yawezekana kuna unabii umetolewa, umeambiwa hali yako haiko salama, umeambiwa unakwenda kufa, umeambiwa ndoa inavunjika, umeambiwa kazi imeisha, umeambiwa mambo haiko salama. Niko hapa na ujumbe kutoka kwa Mungu. Hata kama kuna ujumbe umeupokea, hata kama kuna hali hauko haiko salama, hata kama hakuna amani, nimekuja nikubadilishie hiyo ripoti. Nimekuja nilibadilishe hiyo ripoti ya kwamba ndoa yako haitavunjika, ya kwamba hautakufa, ya kwamba hautamalizika. Hata kama kuna ripoti umeipokea, hata kama kuna ripoti umeipata, nimekuja kwa jina la Yesu Kristo, ripoti inabadilishwa. Sikia nikwambie, wakati mfalme anaugua, hali ikawa sio salama, hali ikawa ni mbaya sana. Unaposikia Biblia tuambia huyu mtu alikuwa amekaribia kufa, huyu mtu hali ya gani ya kiafya haikuwa salama, huyu mtu alikuwa amelala, ninamuona katika anga za kiroho, ninampiga picha, anaweza kuwa alikuwa amelala, hawezi kutembea, inaweza kuwa alikuwa analishwa kupitia mipira na alikuwa ni mtu mfalme, inaweza kuwa wapendwa alikuwa amemtoroka, alikuwa amebaki peke yake. Lakini akiwa anaugua, ripoti nyingine ikamkujia ya kwamba unakwenda kufa, tengeneza nyumba yako. Kumbuka ya kwamba ani wewe uko hali mbaya, hali yako haiko salama, uko hata nyumba yako vitu vyako vimechukuliwa na wakushinia na watu amkuja wamekuja kuchukua. Hali yako haiko salama, nyumba yako imechukuliwa, familia haiko salama. Wakati uko hivyo hivyo, ripoti nyingine inakuja ya kukumaliza kabisa, ya kwamba unakwenda kukufa. Je, utafanya nini? Lakini nimekuja leo nikwambie, kuna imani ya kubadilisha ripoti ambayo ya kukuvunja moyo. Hiyo imani leo nitakupatia, imani ya kubadilisha ripoti. Hata kama unajua kansa huwa inamaliza watu, lakini ripoti leo inabadilishwa, ripoti leo inabadilishwa. Nimekuja nikupatie siri ya kubadilisha ripoti ya kukumaliza. Sema amen, sema amen. Popote ulipo, sema ripoti yangu inabadilishwa, ripoti yangu inabadilishwa. Hata wakati huu ambapo dunia yote inapitia katika hali ngumu, ripoti inaweza badilishwa, ripoti inaweza badilishwa. Hata kama wanasema korona inamaliza watu, lakini kama itakuwepo mtu atakaomgeukia Mungu, ripoti itabadilishwa, ripoti itabadilishwa. Hata kama unanitazama na umekata tamaa, unasema siwezi kuendelea, hii
hali yangu ni ya kumalia kunimaliza. Hii hali yangu si ya kuendelea. Umevunjika moyo. Unasema haiwezekani. Nimekuja nikwambia hata katika hiyo hali ripoti inabadilishwa. Ripoti inabadilishwa. Ripoti inabadilishwa. Popote ulipo sema ripoti ya kuvunjwa moyo inabadilishwa. Ripoti ya madaktari inabadilishwa. Ripoti ya maadui inabadilishwa. Ripoti ambayo umeipata, ripoti ambayo wamekuletea, yaweza kuwa ni madaktari, yaweza kuwa ni adui zako, yaweza kuwa ni nabii. Sema ripoti inabadilishwa, inabadilishwa kwa jina la Yesu Kristo. Shakapa. Hey, shalopa. Hikama yande. Ripoti inabadilishwa. Hata kama uko hali maututi, hata kama hali yako umekaribia kaburini, ripoti inabadilishwa. Ripoti inabadilishwa leo. Nimekuja nikupe siri, imani ya kubadilisha ripoti ina ambayo umepatiwa ya kukumaliza. Wapendwa, ripoti inaweza kubadilishwa. Biblia inaniambia wakati alipopatiwa ripoti hakuyumba yumba. Cha kwanza, wakati unapopokea ripoti wacha kuyumba yumba. Wakati umeletewa ripoti ya kukumaliza ili usiendelee, wacha kuyumba yumba. Biblia inatuambia walipompatia ripoti hakupikia wakili simu, hakutembea kwa waganga, hakutafuta awambie watu shida zake, hakukimbia kwa watu watumishi wengine, bali alimgeukia Mungu. Ina maana kitu cha kwanza unapopokea ripoti, mgeukie Jehova, mgeukie yeye. Yeye ni mwaminifu, amesema niite wakati wa taabu yako na anayata itika, atakuponya. Biblia inaniambia wakati dhiki ilipoingia walimulilia Bwana, naye Bwana akawaokoa. Unapomgeukia Bwana, ripoti inabadilishwa. Ripoti inabadilishwa. Niko hapa nikwambie kuna imani ya kubadilisha ripoti. Kuna imani ya kubadilisha ripoti. Yaweza kuwa ripoti ulionayo wewe hauwezi pata mtoto, lakini leo nataka tuumbe mtoto kwenye tumbo, tubadilishe hiyo ripoti. Inaweza kuwa wamekuambia uko na HIV. Ninataka nikwambie kuna ripoti ya kubadilishwa leo. Leo tunaondoa virus ya HIV kwenye mwili wako. Tunabadilisha ripoti ya daktari. Nararua ripoti ya daktari. Inaweza kuwa ripoti ulionayo, wamesema wale watu walone wanakuja kubeba vitu. Hiyo ripoti inabadilishwa, wapendwa. Kitu cha kwanza, wakati unapopokea ripoti ya kukuvunja moyo, usibabaike. Usiwahi babaika. Kama uko na Mungu, usiwahi babaika. Wakati umepokea ripoti, wako na uhakika utamalizika. Haya, nataka nikwambia kwamba usibabaike. Biblia inatuambia Ezekia alipopokea ripoti aligeukia ukuta, na wakati alipogeukia ukuta akalia sana. Akalia sana. Hakulilia wanadamu, hakulilia marafiki, hakuenda kwenye media akasema serikali nisaidie. Hakutafuta watu mashuhuri wamsaidie. Hakutafuta watu walio na mambo makubwa wamsaidie. Lakini Biblia yangu imeniambia aligeukia ukuta. Wapendwa, tukimgeukia Mungu, ripoti inabadilishwa. Tukimgeukia, mimi nitamgeukia, kwa maana ni mwaminifu. Nilimetembea na yeye, nimeona uaminifu wake. Nitamgeukia. Aliniahidi akasema hawezi kuniacha. Alikuahidi akasema hawezi kukuacha. Malaka ya nne, tutamgeukia yeye. Kitu cha kwanza
Unaposikia ripoti usigeukie wanadamu. Wanadamu ukiwageukia watakufeli. Watakuvunja moyo. Watahakikisha you are down. Watahakikisha umesambaratika. Wale wataleta hofu kwenye maisha yako. Wataleta hofu kwenye maisha yako. Kama ulikuwa unaendelea hautaendelea. Kama ulikuwa unaendelea kujenga hautajenga. Utamalizika. Bali ukamgeukia Mungu. Biblia inaniambia alimgeukia akalia sana. Point ya pili. Wakati umepata ripoti, kile kinachofanya Mungu akajibu maombi yako kwa haraka ni maombi ya kulia. Hata kama wewe ni mfalme, maombi ya kulia, maombi ya kuvunjika. Biblia inaniambia anatafuta waliobondeka, waliojiachilia kwake, waliovunjika. Anawatafuta hata kama ni wafalme. Anawatafuta waliobondeka, waliovunjika, wanaoanguka mbele za Bwana. Biblia inaniambia licha Zekaya alikuwa ni mfalme, alikuwa ni mtu mashuhuri, alikuwa ni mtu mkubwa, hakuenda India kutafuta matibabu, hakuenda England, hakuenda Amerika, bali aligeukia ukuta. Na baada ya kugeukia ukuta, alilia sana. Alilia, alilia, alilia. Akamwambia Mungu, kumbuka nimekuwa mkamilifu mbele zako. Akamgeukia Mungu, akamwambia, kumbuka nimetembea na wewe, kumbuka nimesimama na kazi ya Bwana. Wewe wakati mambo mabaya yatakapoinuka, utamkumbusha Mungu na nini? Hezekia alimkumbusha kwa matendo yake mazuri. Hezekia alimkumbusha ya kwamba alikuwa mwaminifu, ya kwamba mimi Hezekia nilikuwa mwaminifu, nilitembea kwa njia yake. Licha mimi Hezekia ni mtu mkubwa, licha mimi Hezekia ni mfalme, mimi Hezekia nimesimama na kazi ya Bwana. Akamlilia Bwana, akamlilia. Kumbe wakati unapomomba maombi ya kulia yanamkuza Bwana. Kumbe wakati tunapovunjika mbele za Bwana, tunapolia paka makamasi yakitoka, kumbe machozi yetu yanamkuza Bwana. Majira kama haya kuna mtu anamkuza Bwana. Hallelujah. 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 Wapendwa, wewe unaonitazama, yaweza kuwa ni mwanaume. Kuna wakati ulipokuwa hauna chochote, ulikuwa unalia paka machozi inatoka. Ulikuwa ni mbio kutuvia mwanaume paka makamasi inatoka. Unamlia Bwana ukalia paka Mungu akakukumbuka. Hata siku hizo ulipokumbukwa na Bwana, hata uwezi lia tena, uwezi mtafuta Bwana kama hapo awali. Ezekia licha alikuwa amebarikiwa, alipopokea ripoti alivunjika. Naona Ezekia akiwa ni mfalme wa kuvunjika, akiwa ni mfalme wa kumtafuta Bwana, alitembea katika njia kamilifu, alitembea akimpenda Bwana. Siku ya leo kuna mtu atakapomkeukia Bwana, ripoti inakwenda kubadilishwa, ripoti inakwenda kubadilishwa. Mtu atakayemkeukia Bwana, ripoti inakwenda kuondolewa. Yaweza kuwa ripoti ulionayo ni ripoti ya kukumaliza, lakini siku ya leo ripoti inabadilishwa. Sikia nikwambie, maombi ya kulia, maombi ya kuvunjika yanajibiwa kwa haraka. Narudia tena, maombi ya kulia, maombi ya kuvunjika huwa yanavunjika kwa haraka. Unasema mchungaji, mbona unasema maombi ya kulia na maombi ya kuvunjika inajibiwa kwa haraka? Biblia inatuambia kwamba Hana alikaa muda mrefu bila mtoto. Alikuwa anakwenda Shilo na Elikana pamoja na Penina. Walipokuwa anakwenda Shilo, Elikana alikuwa anampa Hana vitu vikubwa.
kwa sababu ya kumfariji. Lakini hizo vitu vikubwa havikumsaidia Ana. Ana akawa ana kila wakati Penina anamcheka, Penina akiona Ana anatembea anamdhihaki. Penina kumbuka alikuwa na watoto wake. Penina wakati Ana anawatuma watoto, Penina anamwambia usitume watoto wangu, zao wako ukapate kuwatuma. Hiyo kitu kilimsukuma Ana, Ana akawa akalia. Lakini kuna siku moja Ana alikwenda Shilo, akasema siku ya leo ripoti yangu inabadilishwa. Mimi Ana niliyetasa, ripoti yangu inabadilishwa. Nimechoka na maneno ya Penina, nimechoka na masimango ya Penina, nimechoka na dhihaka ya Penina. Siku ya leo ripoti yangu mimi Ana inabadilishwa. Ana akakwenda Shilo mapema, akafika Shilo, akajimwaka mbele za Bwana, akamimina moyo wake mbele za Bwana, akararua moyo, hakularua mavazi bali akararua moyo, akalia ndimi za mpazo mwanadamu hawezi kuzielewa katika lugha ya kawaida. Bana akamlilia Bwana, akamwambia Bwana, kumbuka mimi ni mchakazi wako, kumbuka Baba, nimekuwa hali hii miaka mingi. Ana akamlilia Bwana. Heli alipoona Ana anamlilia Bwana, akamuuliza, wewe mwanamke utalewa paka lini? Kumbe wapendwa, tunapoomba maombi ya kulia, tunapofunga na kuomba, kuna watu wanazidi yake. Kumbe wapendwa, tunapofunga, tunapojitenga, watu wanazidi yake. Wanauliza, maombi haya ni ya nini? Hii kelele ni ya nini? Nimekuja nikwambie, endelea kulia, kunaye Mungu wa kusikia maombi, kunaye Mungu wa kujibu maombi, kunaye Mungu wa kubadilisha historia. Nimekuja nikwambie, Ana anajua, alisema alilimlilia Bwana kwa maana alijua uchungu wake, alijua mateso anayoyapitia. Mtazamaji wako, wewe mwenyewe unajua mapito, unajua ulizaa mtoto wa kafa, unajua ulipoteza mama yako, ulikuwa na mume mzuri akapotea, ukabaki peke yako, hali yako haiko salama. Ripoti ulionayo ni ripoti ambayo kila mwaka lazima uzike. Ripoti uliona, akamgeukia Mungu, akamlilia. Wapendwa, unapoenda mbele za Mungu na uende kafukafu tu na uombe kimalamala tu, unasema amen, ukaenda, haimkuzi Mungu. Mungu anatafuta chombo kilichobondeka. Mungu anatafuta chombo ambacho kiko tayari, kinachomwambia Mungu, kwa nguvu zangu siwezi. Hana alipokwenda mbele za Bwana aliomba maombi ya kulia. Ezekia alipogeukia ukuta, Biblia haijatuambia aliomba kwa bidii, inatuambia alilia sana. Alilia sana. Wakati unapomimina moyo wako mbele za Bwana, wakati unapoinua moyo wako mbele za Bwana, maombi hayo yanatingiza kiti cha enzi. Maombi hayo yanamkuza Mungu. Mungu anatafuta wachungaji watakaoomba maombi ya kulia bila kukompromise. Mungu anatafuta kanisa litakaloomba hata wakati hali sio salama, hata wakati makanisa yamefungwa. Mungu anatafuta Wakristo ambao hawataangalia ripoti ambayo inasikika kwenye mataifa, hawataangalia ripoti ambayo inasemwa kwenye media, wanaangalia ripoti ya Mungu inayosema hatutakufa. Wale wapendwa ambao watamimina mioyo yao mbele za Jehova, tutamulia Bwana, tutamulia Bwana, tutamulia Bwana. Emalaka mayanta, Ezekala akalia sana. Yaka mayanta, sikia nikwambie, si kila watu wengi Mungu amewaita katika uponyaji. Juzi nilikuwa naongea mtu mmoja, nikamwambia wale watu ambao Mungu amewapa mzigo
wa uponyaji, machozi yao inakuwa karibu. Wako na roho ya huruma. Watu ambao Mungu anawasikia sana ni wale watu ambao wamejiachia mbele za Bwana. Wanasema si kwa nguvu zetu. Ani hata kama ukoe tajiri, unasema si kwa nguvu zangu, ni wewe Mungu umenifikisha hapa. Lakini wakati unajipiga kifua na mbele za Bwana, unasema Range Rover yangu iko nje, niko na kazi nzuri, nitatumia pesa zangu kukujitibu, kwenda hospitali, nitaenda hospitali kubwa. Wacha nikwambie, ukijitegemea mwenyewe kwa pesa zako, hali yako haitakuwa salama. Ripoti yako haitabadilishwa. Yaweza kuwa umesoma, uko na vyeti vingi, uko nazo, unasema masomo yangu yatanisaidia. Wakati ripoti mbaya itakapotokea, sio masomo. Imani ya kubadilisha ripoti hiyo. Imani ya maombi, imani ambayo itabadilisha ripoti siku ya leo. Nimekuja nikuambia ripoti inabadilishwa. Haleluya. Nimesema hivi vitu vitatu kinachofanya ripoti ibadilishwe. Kitu cha kwanza, utamgeukia Mungu. Cha pili, maombi ya nini? Cha pili ni imani. Unajua imani inaumba. Imani, huyu jamaa alikuwa na imani kwa Mungu. Licha ripoti imetoka kwa Mungu. Mungu amemwambia nabii, enda ambie Hezekiah, unakwenda kufa. Hezekiah, enda mwambie. Nabii Isaya akamwendea, akamwambia kumbwewe, wewe Hezekiah, tengeneza ripoti. Lakini wakati Hezekiah alipogeukia Mungu, Biblia inatuambia kabla Isaya hajaondoka katika mji, Mungu akamwambia Isaya, enda kwa mfalme umwambie nimebadilisha hiyo ripoti. Wewe Hezekia, nimekuongezea miaka. Kwa sababu gani? Aliomba maombi ya imani, aliomba maombi ya kulia, alimimina nafsi yake mbele za Bwana. Kuna mtu siku ya leo, yaweza kuwa ripoti ulionayo ambayo hautawaiolewa. Uko na miaka 45, umeambiwa haumeenda menopause, ina maana huwezi pata mtoto. Ripoti inabadilishwa. Mungu wangu anabadilisha ripoti. Yawezekana uko na barua ya kufutwa kazi, uko nayo kwa nyuma. Ripoti inabadilishwa. Ninafuta hiyo ripoti, inatangaza utainuka viwango vingine kwa jina la Yesu. Haleluya. Watu wengi wamekufa kwa sababu gani? Wamekubali ripoti. Majira haya ni sauti nyingi zinaongea. Majira haya kuna watu wametengwa hospitali. Wameambiwa mnakwenda kufa. Kwa maana mtu akisikia ugonjwa hapo uliopo sasa, ukimshika mtu anajua kwamba mimi leo sirudi tena. Kwa sababu ripoti aliyonayo ni ripoti ambayo haya magonjwa hayana tiba. Inaweza kuwa mahali ambapo upo ni hospitali, uko stage 3 ya kansa. Ukweli hakuna matibabu ya kansa. Ripoti uko nayo, lakini majira haya ukigeukia Mungu, ripoti inabadilishwa. Ripoti inabadilishwa. Yaweza kuwa ripoti ulionayo ni magonjwa mbavu, haziko salama. Tumbo lako haiko salama. Afya yako haiko salama. Ukweli uko na ripoti, lakini ukimgeukia Jehova, tukimgeukia Jehova, ripoti itabadilishwa. Ripoti itabadilishwa. Hey! Ripoti itabadilishwa kwa jina la Yesu. Hata mimi nakuhubiria, ripoti yangu inabadilishwa. Sitabaki jinsi ilivyokuwa tena. Inaweza kuwa ripoti ulionayo hautawaijenga.
ripoti ulionayo hautawahi chukua hatua, hautawahi olewa. Ni methali mlionayo siku ya leo, nimekuja nikwambie kunaye Mungu akubalisha ripoti. Ripoti ya Zakaya Ezekieli ilitoka kwa Mungu, lakini ni Mungu mwenyewe after Ezekiel kumulia Bwana, ripoti ilibadilishwa. Leo kuna mtu ripoti inabadilishwa, kuna mtu unalitazama, kuna mtu umemlia Bwana miaka mingi, kuna mtu unasema paka lini, kuna mtu uko kitandani, kuna mtu unalitazama kwa katika nyumba yako hakuna amani. Kuna mtu unalitazama siku ya leo unasema, mchungaji, ukweli ripoti niko nayo, ni ripoti ya kunivunja moyo. Ukweli ripoti niko nayo, mtoto wangu ni mgonjwa. Ukweli ripoti niko nayo, afya yangu sio nzuri. Ukweli ripoti niko nayo, siwezi ishi miaka mingi. Ukweli ripoti niko nayo, kazi yangu imeisha, kazi yangu imeisha. Ukweli ripoti niko nayo, ya kwamba miaka yangu ni chache duniani, siwezi ishi miaka mingi. Ripoti niko nayo, ya kwamba naingia operation room, ninaingia operation. Ripoti niko nayo, nilipopasuliwa niliambiwa sitawahi pata mtoto, hata hali ya kiafya yangu sio nzuri. Ripoti niko nayo, ripoti niko nayo, ni ripoti ya kunivunja moyo. Ripoti niko nayo, niko na ripoti ya divorce nililetewa. Ripoti ya divorce, mume wangu amechukuliwa. Ripoti niko nayo, niko na ujumbe nimeambiwa, mume wangu ameonekana mwanamke mwingine. Ripoti niko nayo, ya kwamba mke wangu ako na mume mwingine, mke wangu ako na mume mwingine. Ripoti niko nayo, watoto wangu wamepotelea kwenye ulevi, nisijui niende wapi. Siku ya leo tunapokwenda kumkeukia Jehova, anakwenda kubalisha ripoti, anakwenda kubalisha ripoti, anakwenda kubalisha ripoti, anabalisha ripoti, anabalisha ripoti yako, anabalisha ripoti. Unasema hakika mchungaji, hali hii imekuwa nyingi, niko na depression, afya yangu haiko salama, niko na vidonda vya tumbo, ninateseka mchungaji. Ripoti niliyo nayo ni ripoti ya kunivunja moyo, siwezi endelea, niko kitandani, siwezi endelea. Ripoti ya kwetu nyumbani, hatuwezi olewa ama kuendelea. Mungu rakomirama makolola mikalande marirarira mikalalama mazereki endelewa saya makopolola mikalande makamayande makopolola ma mikalande lewesaya makopolola makaba mikere mikalande unaelekea ndelewa saya. Unasema ripoti niliyo nayo, watoto wangu niliwaacha mbali, sijui wanaishi namna gani, mimi niko mbali, sijui hali yao iko vipi. Una machozi, unalia, unapitia kipindi kigumu, wanadamu hawakuelewi, unafanya kazi unalia, unaingia kwa choo unajificha, wanafikiri umeenda msalani, kumbe umeenda kupanguzwa machozi. Wanaona unatembea lakini majeraha yapo, maswali uko nayo, kwa sababu uko na ripoti inayovunja moyo, kwa sababu uko na ripoti inayokukumaliza, ripoti ambayo imekukata, ripoti ambayo imekata imani yako, ripoti ambayo imekata maisha yako. Unalia peke yako, unalia, unasema paka lini? Ezekia akalia,
Ezekiel akalia, Ezekiel akalia, akamwambia Mungu nisife, usiruhusu mimi nikafa, nimekutumikia miaka mingi Baba, usiruhusu kanisa la Kenya likamalizika. Kuna wale wamekutumikia kwa uaminifu Mungu, usiruhusu tukamalizika, usiruhusu tukaisha, usiruhusu tukaangaika. Ukweli tunakupenda, tumekukeukia wewe Baba, hatuna mahali pengine tunaweza kukimbia. Tukienda hospitalini hakuna msaada, tukierudi kwa wapendwa hakuna msaada, tukienda kwa marafiki hakuna msaada, ni kwako twajileta Baba. Mungu wetu, usitupita kwenye uwepo huu, tunaomba tukuone leo, tunaomba tukuone leo, tunaomba tukuone katika dhiki hii, katika hali tuliomo, tuko katikati ya giza, mbele nyuma hakuna msaada. Baba tuende wapi? Baba tumtazamie nani? Baba tumuite nani? Baba tumtegemee nani? Baba tuombe nani? Ni wewe tu ndio mfaraja wetu, ni wewe tu ndio msaada wetu, ni wewe tu ambaye tunaweza kukimbilia. Mama lakiyama reli na mayele mayende maka yele maikalala mali na kama ikalende masa maka ikalala mikalala ma mali kiyende na mesele maka ikalende na mesele maka ikalala mayende na mesele maka ikalala mayende na mesele maka yele maikalala tumekungoja miaka mingi, tumefunga na kuomba, tumetengwa na jamaa yetu, tumeacha vyote Mungu wetu, tumeacha hata wapendwa, tumeacha familia, tumeacha vyote Mungu. Usitupite majia, usikie kilio chetu, sikie kilio chetu, kilio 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 chetu. Malaka yalama, makiele miende, makolola mayele, miele mikalala, makai kalala mika, makolola biyalama, makopozika, makama, makiele mayende, makayele, makopolola ma, makiele miende. Kuna wale wamefunga na kuomba, kuna wale wametoa dhabihu, kuna wale wamekuwa waaminifu. Usiruhusu waipike, usiruhusu waipike Baba. Hata mimi usiruhusu nikapungukiwa na utukufu wangu, utukufu wako. Neno lako lisipunguke moyoni mwangu, neno lako lisipunguke kwenye vinywa vyangu Baba. Nataka nikuone, usiniachilie mimi. Ukiniacha nitakuwa mgeni wa nani? Ukiniacha nitaenda wapi? Nani atakaye nikubali? Nitaanguka kwenye miguu ya nani? Ni kwako najilete Mungu, ni kwako nakutegemea, ni kwako nakutegemea Baba. Watoto wako wanalia, ona wanaonitazama wamelia, wamekuwa na hali mbaya, hata wana majira haya wako na maswali. Mayelema makielemika malilakiendelema makaele malula mayende makaele mayende. Mailisha kila ripoti, ripoti ya kutumaliza, ripoti ya kutumaliza, ripoti ya mwanakitari, ripoti ulimwenguni, ripoti ulimwenguni, ripoti ya mwanakitari, ripoti yoyote Mungu. Baba ibadilishe, Baba ibadilishe. Wanadamu wako na ripoti zetu mbaya, wengine wako na ripoti ya kutumaliza. Ee Mungu badilisha leo, badilisha historia yetu. Wanaweza kuwa wanao historia mbaya, wako na ripoti mbaya, lakini leo
Baba tunaliremika, hakuna liye kucha kwako akatoka bure. Analipo kwenda Shilo hakutoka bure. Ezekiel alipo kugeukia, ripoti ilibadilishwa. Jebezi alipo kulilia, ulipanua mipaka yake. Na sisi siku ya leo tunakulilia Mfalme, tunakulilia, tunakulilia. Tuende wapi? Tuende wapi Mungu? Tuende wapi? Tuende wapi? Ni wewe tunayetegemea, ni wewe tunayetegemea, ni wewe tunayetegemea, ni wewe Mungu. Angalia watoto wako, wengine wameachwa, wamebaki na watoto, wengine ndoa zimevunjika, wengine wako na ripoti ya madaktari, wengine wako na ripoti mbaya, wengine wameapiwa nyumba zao zinafungwa, wengine wameapiwa kazi zimeisha. Wanasema tutaenda wapi? Siku ya leo Mungu, ninakuja kwenye kiti chako cha rehema, ninakuja kwenye kiti chako cha huruma. Waone huruma, usiwaruhusu waibike, usiwaruhusu waibike. Maadui zao wamekochea, aibu yao wamekochea, waibike, wamekochea, wamalizike, wamekochea, waishe. Kuna maadui Mungu wamekochea kuanguka kwao. Mungu siruhusu, Mungu siruhusu, Mungu siruhusu, Mungu siruhusu. Wapandishe viwango, wapandishe viwango. Ponya huyu mama aliye na habari ya kwamba anakwenda kufa na kansa. Badilisha hiyo ripoti leo, badilisha ripoti hiyo, badilisha ripoti. Mtu aliyeapiwa kazi yake imeisha, badilisha hiyo ripoti. Aliye na divorce, aliye na barua ya divorce, Baba badilisha barua ya divorce, badilisha barua ya divorce, badilisha barua ya divorce, badilisha barua ya divorce. Siku ya leo badilisha, badilisha Baba, nibadilishie hata mimi. Mimi ninayeombea watakatifu wako, mimi ninayeapaa, ninayewalilia, nibadilishie ripoti, ripoti ya kunimaliza. Wengi wako na ripoti yangu Mungu, wengi wako na habari yangu. Inaweza kuwa habari walizo nazo ni habari ya kunimaliza, habari walizo nazo ni habari ya kunimaliza. Ee Mungu, naacha kwenye kiti cha rehema. Ukweli sina nguvu, ukweli sina uwezo, lakini nikiwa na wewe mimi nitaenda mbali. Hakika nikiwa na wewe nitapanda, nikiwa na wewe Mungu nitapanda viwango, kwa maana wote waliokutegemea Mungu walibarikiwa, wote waliokuja kwako. Nimesoma Biblia, nimesoma Biblia, wote waliokutegemea uliwafanya wao wakawa watu wakubwa, wote waliotembea na wewe uliwafanya wakainuka. Na mimi Mungu ninakutegemea, takia nizaliwe, takiwa niwe primary mpaka siku ya leo. Nimekutegemea, nimekutegemea, ninajua hautatuacha. Unabadilisha ripoti yetu, rakamayane rikamayalama rikarilemiene malolamikala malolamikaremika malolamakalande. Unarilekiendelevesaya, unaponya magonjwa ya tumbo, unabadilisha ripoti ya madaktari. Operation yoyote ambayo iliyokuwa haijapona, Baba unaiponya majira haya. Ndoa ambayo imekuwa inapitia kipindi kigumu, Baba unaziponya. Wale wapendwa wanaopitia vipindi vigumu unawatetea, wanaopitia kwenye vipindi vikali, wanaoshambuliwa na maadui, Baba unawatetea, unawapigania, unawasimamisha. Wewe ni Mungu, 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 wewe ni Mungu. Hawezi kutuachilia, hawezi kutuachilia, hawezi kutuachilia, hawezi kutuachilia, hawezi kutuachilia. Mungu unakama ikalande makaya ndelewasaya malele mikala ndelewasaya
makolola mikalande mbalola maikalande popo. Ina maana maombi ya kulia wapendwa inabalisha ripoti. Naweza kuambia watu waliomba maombi ya kulia, maombi ya kuvunjika, ripoti kabadilishwa. Shalapayande, kama ni kulia tutamlilia Bwana, kama ni kuvunjika tutavunjika mbele za Bwana, hatutavunjika mbele za wanadamu. Majira kama haya, wakati mataifa inababaika, wakati kuna ripoti nyingi kwenye media, wapi tutakapogeukia? Tutageukia serikali ama tutamgeukia Mungu? Nataka kuapie, tutamgeukia Mungu ni mwaminifu. Tutamgeukia Mungu wakati mambo yamemalizika, wakati wapendwa wametuacha, hatutawafuata, tutawageukia. Tutamgeukia Mungu. Tutamgeukia Mungu. Tutamgeukia Mungu kwa jina la Yesu. Asante, asante, asante. Popote unapotutazama, nataka uwe na imani. Leo ripoti inabadilishwa. Ripoti ya watesi wako, ripoti ya watu waliosema vibaya kukuhusu inabadilishwa. Ripoti waliokutanganishia, walipiga vita kazi ikaisha, inabadilishwa leo. Inabadilishwa. Inabadilishwa leo. Ripoti inabadilishwa. Ripoti inabadilishwa leo. Nimekuambia leo kuna mtu ripoti inabadilishwa. Historia inaandikwa upya. Nyosha mikono hapa. Baba, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya mtazamaji wangu. Asante kwa yule ambaye anapitia hali ngumu, kwa maana ripoti yake imebadilishwa. Wengine wamekuwa hali mbaya, ripoti inabadilishwa. Baba, ninatangaza a new level. Ninatangaza majira mapya. Ninatangaza kuinuka tena. Wale waliokuwa wamenyamazishwa na walikuwa juu wakainuke tena. Natamka baraka kwenye anga yako. Waliokufunga usiolewe, nimetamka enda uolewe. Waliosema usipate kazi, nimekuambia enda upate kazi, nimekufungua. Waliosema usiende mbali, nimekufungua, unaenda mbali. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sema amen. Ukiwa umebarikiwa na ujumbe huu, unaweza kutumia ujumbe utuambie umebarikiwa ukiwa wapi, na pia unaweza simama na kipindi hiki kwa dhabihu yako, sadaka na chochote ambacho Mungu amekupa. Wakati neema hii inatembea, wakati nguvu za Bwana zinatembea, unaweza kujiunganisha na neema hii ya maombi. Mungu amenipa mzigo wa kuombea watu. Mungu amenipa mzigo kusimama na watu. Nimeombea wengi wakapona. Juzi tu nilitembelewa na dada mmoja, alikuwa mgonjwa zaidi. Alikuwa amelala atembei, alikuja akiwa amebebwa. Lakini alipokuja kanisani tulimuombea na Mungu akamponya. Yuko salama, alitembea, alikuja akiwa atembei, lakini alirudi akiwa anatembea. Nataka uone kilichotendeka. Alitembea na Mungu akamponya. Hata pia wewe ukiamini, Mungu atakuponya. Nimeona wengi, nimeona ushuhuda nyingi kanisani. Leo nitakupa ushuhuda chache ambazo zitakubariki na Mungu akubariki. Kumbuka ya kwamba namba zetu ziko chini hapa, unaweza kutupigia simu, na hizo ndio namba zako za sadaka yako, na unaweza simama na huduma huu na Mungu anakubariki. Kumbuka ya kwamba sisi ni Bethel Prayer Sanctuary. Unaposikia jina Bethel, ni nyumba ya Mungu, nyumba ya maombi. Tunapenda maombi. Mtu anayeomba huwa amaliziki. Kumbuka ya kwamba ujumbe nitakao kuachia, ripoti yako imebadilishwa. Bye bye. Asante sana mtazamaji wetu kwa kujiunga pamoja nasi. Kwa hakika ujumbe ambao ni wa nguvu. Tuzidi kumtegemea Mwenyezi Mungu. Tuzidi kumlilia Mwenyezi Mungu. Tuzidi kuvunjika mbele zake Mwenyezi Mungu. Jinsi ambavyo Hezekia alivunjika na Mungu akabadilisha ripoti ile ya kifo, ndipo Mungu atabadilisha ripoti mbaya katika maisha yetu.
Dipo sana kuomba kwamba tuweze kumlilia Mwenyezi Mungu na tuvunjike mbele zake na mambo yatakuwa shwari. Asante sana kutazama ibada yetu siku ya leo pale kwenye Facebook na pia kwenye YouTube. Baraka za Mwenyezi Mungu ziweze kuenenda pamoja nawe. Wacha kajibu maombi yako. Nakumbuka kwamba kuna nambari za simu ambazo zinapita hapa chini. Zidi kuzungumza na mtumishi wa Mungu Apostle Jose wa Mapendo. Zidi kuomba pamoja naye kupitia nambari hizi za simu, na pia unaweza ukatoa sadaka yako mahala pale na utabarikiwa zaidi. Tunakuacha na ushuhuda mmoja ambao ni ushuhuda wa nguvu sana. Mimi nilimuona mama huyo alipokuja hapa ofisini, alipoombewa alikuwa hawezi akatembea. Alikuwa ameshikiliwa na dada zake. Akakuja kwenye ofisi ya mchungaji, mchungaji akamwombe. Alipoondoka, aliporudi mara ya pili, alirudi akiwa anatembea. The blood of Jesus, the blood of Jesus. Simama sasa mwenyewe. Shakaba yanta. Makopozika. Ishike mguu wangu, shika mkono wangu. Makaba yalaka. Shikaba yante. Msaidie kusimama. Nataka huyu atatembea leo. Makaba yanta. Makopozika. Rakaba yanta. Nachiyo hai. Nguvu kila mara. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, mimi ni mzima, mimi ni mzima, mimi ni mzima, damu ya Yesu. Bibi ambaye amekuwa mgonjwa kwa muda mrefu, na tumeomba na yeye, na nimempatia siku tatu, ya kwamba aje na ushuhuda. Na hapa amekuwa na tatizo magonjwa, wameenda hospitali, ikapatikana ya kwamba magonjwa hayaonekani. Ina maana kwamba kuna uchawi ulitumika, na haya magonjwa ndiyo yalimaliza mama yake. The same imekuwa kwenye mwili wake. Tumemwombea na sasa tumempatia siku ngapi? Tatu. Aje kushuhudia. So atakapokuja atatushuhudia. Anasema ya kwamba ni Elizabeth Mwekali. Sasa tumempatia siku ngapi? Tatu. Uje ushuhudie. Kwa hivyo matendo yake Mwenyezi Mungu ni matendo makuu. Bora tu umtumainie Mungu. Bora tu uvunjike kwake Mungu. Bora tu umlilie Mwenyezi Mungu tatizo lolote linapotokea, na Mungu atakutendea. Barikiwa.